Namna ya kutengeneza vyeo vya watumiaji. Bonyeza Common Function. Bonyeza Setting. Bonyeza Role Setting. Bonyeza Add. Jaza jina la cheo hapa. Mfano, Manager. Weka tiki katika kiboksi kulingana na mamlaka unayotaka kumpatia. Bonyeza Save kumaliza. Namna ya kutengeneza akaunti ya mtumiaji. Bonyeza Common Function. Bonyeza Setting. Bonyeza User Setting. Bonyeza Add. Jaza taarifa za mtumiaji kama inavyoonyeshwa katika fomu hii. Kumbuka, ni lazima kujaza viboksi vyote vyenye alama ya nyota. Na cheo cha mtumiaji utachagua. Bonyeza Save kumaliza. Namna ya kuseti muda wa kuingia na kutoka. Bonyeza Common Function. Bonyeza Setting. Bonyeza Hotel Price Role Setting. Pangilia muda wa kutoka na kuingia hapa. Bonyeza Save kumaliza. Namna ya kuongeza aina za vyumba. Bonyeza Room Setting. Bonyeza Room Type Setting. Bonyeza Add. Andika jina la aina ya chumba, mfano Royal. Andika bei ya kawaida, Low Season na High Season. Andika Room Capacity. Bonyeza Save kumaliza. Namna ya kusajili namba za vyumba. Bonyeza Hotel. Bonyeza Room Setting. Bonyeza Room Number Setting. Bonyeza Add. Andika nambari ya chumba. Chagua aina ya chumba kutoka katika orodha ya vyumba ulivyosajili. Bonyeza Save kumaliza. Namna ya kumpokea mgeni. Bonyeza Accommodation Management. Bonyeza chumba anachotaka kuingia mgeni. Ingiza taarifa za mgeni. Bonyeza Price Type. Chagua bei ya msimu. Bonyeza OK. Bonyeza Check In. Bonyeza OK kumaliza. Namna ya kucheck out mgeni. Bonyeza Accommodation Management. Bonyeza chumba unachotaka kucheck out. Bonyeza Check Out. Bonyeza Check Out. Kama mteja amefanya matumizi mengine ya ziada, utabonyeza Add Goods. Utajaza jina la bidhaa, idadi na bei. Kisha bonyeza OK. Kama unataka kufanya punguzo la bei, utabonyeza Discount. Utachagua Discount na utaandika asilimia ya punguzo au Reduction, na utaandika kiasi cha pesa unachotaka kupunguza. Kisha bonyeza OK. Bonyeza Settle. Bonyeza Print kuchapisha risiti. Kitufe cha Leave kinatumika kwa ajili ya kumtoa mgeni katika chumba chenye wageni zaidi ya mmoja. Kucheck out vyumba vingi kwa wakati mmoja. Bonyeza Accommodation Management. Bonyeza chumba unavyotaka kucheck out. Bonyeza Check Out. Bonyeza Add to Checkout List. Ndani ya kila chumba unachotaka kucheck out, bonyeza hapa na urudi kwenye uwanja wa Accommodation Management. Kisha bonyeza Settle. Bonyeza Checkout.
bonyeza settle. Bonyeza print kuprint risiti. Namna ya kubadilisha chumba. Bonyeza accommodation management. Chagua chumba unachotaka kumtoa mgeni. Bonyeza room change. Chagua chumba unachotaka kumpeleka mgeni. Bonyeza OK. Bonyeza finish kumaliza. Namna ya kuangalia ripoti za vyumba. Bonyeza accommodation records. Andika hapa unachokitafuta, mfano jina la mgeni. Kama unataka ripoti zaidi, bonyeza filter. Chagua check-in au check-out. Chagua tarehe ya kuanza na tarehe ya kumaliza, kisha bonyeza OK. Namna ya kusajili aina ya vyakula na vinywaji. Bonyeza restaurant. Bonyeza category setting. Bonyeza add. Andika jina la aina ya chakula au kinywaji, mfano desserts. Andika namba ya aina ya chakula au kinywaji. Bonyeza save kumaliza. Namna ya kusajili orodha ya vyakula, yaani menu. Bonyeza restaurant. Bonyeza menu setting. Chagua aina ya chakula au kinywaji kushotoni kwako. Bonyeza add. Andika jina la chakula, kwa mfano yogurt. Andika bei ya chakula au kinywaji. Bonyeza save kumaliza. Namna ya kuuza bidhaa katika mgahawa. Bonyeza order. Chagua aina ya chakula kushotoni kwako. Chagua chakula na uandike idadi yake kwenye kibox. Bonyeza settle. Kama unataka kufanya punguzo la bei, utabonyeza discount. Bonyeza settle. Bonyeza print kuprint risiti. Namna ya kuangalia kumbukumbu za mgahawa. Bonyeza order history. Andika hapa unachokitafuta. Kama unataka ripoti zaidi, bonyeza filter. Namna ya kuongeza bidhaa. Bonyeza shop. Bonyeza inventory management. Bonyeza manual stock in. Bonyeza add goods. Chagua bidhaa unayotaka kuiongezea idadi. Bonyeza alama ya kujumlisha kwa kuongeza idadi na alama ya kutoa kwa kupunguza idadi. Bonyeza stock in. Bonyeza OK kumaliza. Namna ya kupunguza bidhaa. Bonyeza shop. Bonyeza inventory management. Bonyeza inventory management. Bonyeza add stock tag. Bonyeza add goods. Chagua bidhaa unayotaka kupunguza idadi. Bonyeza hapa na andika bidhaa zitakazobakia baada ya kupunguza. Bonyeza OK kumalizia. Namna ya kusajili bidhaa. Bonyeza shop. Bonyeza goods management. Bonyeza add products. Jaza fomu hii. Bonyeza save kumaliza. Namna ya kuuza bidhaa dukani. Bonyeza goods sales. Bonyeza add goods. Chagua bidhaa unayotaka kuuza na uandike idadi yake. Bonyeza settle. Bonyeza settle. Kisha bonyeza print. Namna ya kuangalia kumbukumbu ya mauzo. Bonyeza sales inquiry. Bonyeza hapa kuchagua tarehe ya kwanza. Bonyeza hapa kuchagua tarehe ya mwisho. Bonyeza go.